Mnakumbuka kuna kitendo cha unyama kilichotendeka mwezi uliopita. Pale ambapo kuna watu wawili walishika kijana mmoja ambaye alikuwa anataka kutahiriwa kulingana na mila na desturi. Lakini baadaye, badala ya kufanya kulingana na vile inatakikana, waliweza kumadhibu, wakamchoma mapanga, kesi ambayo tunaita assault kwa lugha ya kimombo. Hili ni kitendo cha unyama ambacho kilifanya huyu kijana kupelekwa Meru, akalazwa hospitali na akaanza kutibiwa. Tangu wakati polisi tulipata hiyo ripoti, tulifanya bidii sana ili tuweze kuwatia mbaroni wale ambao walihusika na hili tendo mbaya. Ningependa kusema ya kwamba kutokana na usaidizi wa chief, wazee wa Njuri Ncheke, area DC, polisi na AP, tumefanya effort kubwa sana ya kuweza kutafutana na hao watu kwa sababu walikuwa wamejificha, na mnamo siku ya jana tulifaulu kushika mtu wao ambaye alitiwa mbaroni na kwa saa hizi ako korokoroni pale Lare police station. Mashtaka yake inatengenezwa na Jumatatu atapia kotini. Bado tuko na suspect mmoja ambaye bado hajaonekana, amejificha. Ningependa kuhimiza ya kwamba mahali popote aliko ajitokeze, kwa sababu vile mmeona mkono wa serikali ni mrefu na atashikwa.